want you on car. Haya, nakaa wapi? Oh, sit there, unaweza kukaa hapa ukishinda kukaa hapa. Mganga nimemkuta? Wataka mkute mganga, mganga ndio mimi. Sijui ulikuwa unamtaka mganga gani mwingine. Baba. Haya. Mganga nimefika. Nimekuona umefika, utaka ufike wapi? Mbinguni. Siku hizi kuna waganga na waganga elfu kubwa. Ehe, mimi mganga elfu kubwa, capital letter. Tell me, mad girl. Mganga nimekuja na matatizo yangu, lakini nikikuangalia kama sio mganga, sioni vitunguli, sioni kitu chochote. Oh, mimi mganga dijitali. Achana waganga waganga wa zamani zamani, mimi mganga dijitali girl. Sawa. Umesema una matatizo, mimi matatizo yako nishayaona. Mimi hiki sio kilinge, hii ni ikulu yangu. Sawa binti, ukifika hapa lazima nikukaribishe kwa nyimbo za kilingeni kwangu hapo kwenye ikulu. Upo tayari binti? Nipo tayari. Nitakaposema, mimi hapa naingia kilingeni. Sawa, utaitikia yo. He? Yo. Yo, okay? Yo. Mimi ni mkali, say yo. Yo. Mimi napenda manem, say yo. Yo. Napenda smartiso, say yo. Yo. Napenda kudaga, say yo. Yo. Say yo. Yo. Say yo. Yo. Say yo. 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 Nisha kuona. Nisha kuona. Ehe, niambie binti. Ta-da. Sasa mganga. Ehe. Na matatizo mazito. Matatizo nimeona. Nimeona. Tia uzito kwanza, kugonga uzito demu. Kugonga uzito, tia tano. Ganga stuka, tia uluma, tumkali mto nyuma. Changamka, changamka. Kuja kwa mganga njitali na kaka hivyo. Nitapatisha milioni, nitapatisha milioni. Kuna na deki la holi ya chakula bilai. Tumse babji, kuch kucho tahe. Janta manta kila njaka, baka ba. Kwa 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 mi chizi zaidia. Tutelewana. Sasa nchangamke, nimefika. Na matatizo nataka kusaidiwa. Unanitia ngumu na niumiza vidole mimi. Misha kujua matatizo yako, ngoja. Unajua sisi hatupendi mambo mengi. Ukija kwa mganga kama mimi lazima upige selfie. Unapiga selfie na mganga. Say chi. Chi. Say chi. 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 Na mwana tutaingia Insta live kuna nadegi. Sawa. Sasa hapa. Sasa wewe nimekuangalia. Unatakiwa na kuja. Wewe tatizo ya mwanaume. Umefeli. Shida ya mwanaume mimi wakati gani? Sina shida ya mwanaume. Ala. Tafuta lingine. Jingine. Jingine. Una download. Oh, nisha kuona wewe utaka kufauli shuleni. Nimemaliza shule, nataka sio kumaliza, nimeacha. Baada ya kufeli form 2 utafuta lingine. Sina mpango na shule. Wewe umeona matatizo yangu? Nitafuta tatizo. Shule nimeacha. Baada ya kufeli tena form 2. Tum sababu jikuch kuch toha janta mata kila jaka baka ba. Unataka kutoa mtoto eh? Mimba yenyewe sina. Hata kama hata mimba una basi sikia. Na hapa nipo natumia kinga zote za kuzuia mimba, sina shida na mtoto. Ala, kama una hata shida ya mtoto basi nitakupa hela ya bando ukaweke. Instagram unatumia jina gani? Wewe Instagram yangu yani. Nataka nikakufollow. Kwenda.